Bismillah. Kwa majina naitwa Abdalla Ngonga. Mimi ndio katibu wa komiti ya msikiti wa Mwingi. Na siku ya leo ni siku ya Eid al-Fitr. Na hii siku huwa tunaidhinisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tunashukuru sana wakati huu Mwenyezi Mungu ametujalia ikawa sote tumeswali Eid kwa siku moja kama wa Kenya. Kwa jumla tumeungana na dunia mzima kwa kuswali Eid siku ya leo. Kuna wale ambao wenzetu duniani ambao wataswali kesho, na hao pia bado hawana makosa. Lakini sisi kwa sana tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ametufanyia. Ametuunganisha na ametuonyesha ya kwamba anaweza katuunganisha akitaka. Wakati wowote tumekuwa na tofauti kwa mara nyingi wakati wa Eid kufunga na kufungua. Hata kufunga tulikuwa na tofauti, lakini wakati huu wa kufungua alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia sote tumefungua na tunasherehekea siku moja. Na hii vile nimesema mwanzo, hii huwa ni Eid al-Fitr, tunasherehekea mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Na ningependa kuhimiza Waislamu wenzangu ya kwamba vile tulikuwa tukifanya mwezi wa Ramadhani sio mwisho, baada ya sherehe sio mwisho, tuendelee hivyo hivyo. Tuendelee kuswali swala kawaida na tuendelee pia kusaidia, kwa sababu sio mwisho hatu kusaidia watu tukamaliza, bado watu wanahitaji usaidizi. Kuna wengi wetu ambao hawajajaliwa, na sisi ambao tumejaliwa tunafaa kuwajali wakati wowote. Tuendelee hivyo hivyo, tuendelee kuswali, tuendelee kusaidiana na tuwe na umoja, ni muhimu sana. Na tunajua ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa siasa. Kikatiba yetu ya Kenya tunajua ya kwamba Jumanne ya pili mwezi wa nane mwaka wa tano ni mwaka wa uchaguzi, na huu ni mwaka wa siasa. Na kile ningependa kuhimiza wanaogombea na hata wafuasi, tuangalie ya kwamba nchi yetu ya Kenya ni kubwa kuliko kila mmoja wetu. Kwa hivyo tuangalie, tuidumishe usalama, tuwe na amani. Tunataka siasa za amani. Wakati wa siasa tuwe na amani, na hata uchaguzi tunataka uchaguzi wa amani. Uchaguzi ambao ukiisha watu wanasalimiana, kwa sababu Kenya itazidi kuendelea. Kenya iko, si baada ya uchaguzi Kenya haitakuisha. Na sisi tujue ya kwamba hata baada ya uchaguzi yule jirani yako unamhitaji, yule mwenzako unamhitaji, yule ambaye ulikuwa mnagombea kiti naye kama ulikuwa unagombea unamhitaji. Kwa hivyo sisi tujue ya kwamba tutahitajiana mpaka mwisho. Kwa hivyo umuhimu ni tuwe na amani, tuishi katika amani, tufanye siasa zetu kwa amani, tuache malumbano. Na lugha ambayo watu wa siasa wanatumia za kupengine kuyawache, tuangalie ni nini muhimu. Uchaguzi uja inapita, Wakenya weko milele na milele, Wakenya wataendelea kuwa Kenya na nchi ya Kenya itaendelea kuwa nchi ya Kenya. Alimuhimu, nchi ni kubwa kuliko kila mmoja wetu. Hakuna aliye bora kuliko nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo amani ni muhimu, na tufanye kampeni zetu kwa wiki, na tubariki sisi sote.